Hi guys, my name is Justina Syokau. Kwani hapa marashi ni gani? Uko sawa madam 2020? Mimi niko poa. My name is Justina Syokau. I'm very okay. Naendelea vizuri. Sianguke. Sianguke. Siwezi anguka. But naendelea vizuri. Naendelea vizuri, ndoa inanipeleka. Hi guys, my name is Justina Syokau. Kwani hapa marashi ni gani? Uko sawa madam 2020? Mimi niko poa. My name is Justina Syokau. I'm very okay. Naendelea vizuri. Sianguke. Sianguke. Siwezi anguka. But naendelea vizuri. Naendelea vizuri, ndoa inanipeleka vizuri, hainipeleke vibaya. Kuna watu wana complain sana by the way. Watu wanasema ati 2024 usiimbe, watu wanasema nisiprovoke mwaka. Umeona hivyo? Watu wanasema ati niache 2024 ikuje unprovoked. Nisiimbie 2024. Nataka kuambia Wakenya ya kwamba mimi kama Justina Syokau, I'm not going to provoke the year. Not only provoking, mimi sitawarokea mwaka na sirogangi. I will, watu wananiwekelea mashida zao. Na nataka kuambia ya kwamba mimi siimbi 2024 song. Na tafadhali nataka muwe na amani, kwa sababu hata nikienda town sina amani. Yani unapata watu wananikimbiza, usitoe wimbo wa 2024. Jameni, mimi si mwenye nimekuletea mashida zenye uko nazo. I don't participate. I participate zero in your mahali umefail in this year. Kama huku panuliwa mipaka ni wewe. Yani kama mwaka wako hukuzaa matunda ni wewe. Mimi nimebarikiwa 2023, nimepata bwana 2023. Yani I'm enjoying my marriage. Sasa tunaenda vacation ya hii December. Na watu niliwaambia ya kwamba kama umeolewa, onyesha mume wako mapenzi. Mwanaume akulangi Instagram ama TikTok. Mwanaume akulangi Facebook. Mwanaume ni mapochopocho. Unaonyesha mume wako mapenzi, roga mume wako na mapenzi mpaka yani you know mwanaume akitoka, yani kuna wanawake wamenunia mabwana zao mpaka sasa hivi tunamaliza mwaka wakiwa wamenuna, ama bwana amenunia bibi. Hii ndio time yenyu ya kuonyeshana mapenzi. Bwana akitoka job, mvue viatu, mkande miguu na maji moto, mpeleke bedroom. Make sure umepiga ka perfume kale kazuri. Ulisema huu mwaka utapanuliwa. Alafu nimeona tofauti kidogo. Nimeona tofauti kidogo na wewe leo. Nimeweza kuona na nywele refu. Leo ama ndo mapenzi. Sijisikii na nywele. Nasikia tu yani nataka tu nisikue na nywele, Saizi yani nasikia tu kurelax na mzee. Yani kitu yenye sahi nataka tu ni kurelax na mzee. Sijui ni perfume umepaka ama ni nini, nasikia tu kutapika yani ndugu yangu. So naomba wale ambao mmeoana, onyesha mume wako mapenzi mpaka kupe gift yenye unahitaji. Unaona sasa nimeshaeletewa gift, gift kama gift. Hii mzee anasema kwamba hii ameninunulia. Amanunulia, unashika sana. Ni a million. Ukiangalia cheni yangu unaiona ni a million. Tunatunzwa vizuri. So kama utoi 2024 unatoa gani? Sitoi wimbo sasa hivi. Christmas nilitoa last year but one nilitoa wimbo wa Christmas. So nyimbo za Christmas ziko YouTube, watu wa watch. I love you guys, Merry Christmas and Happy New Year. Oh my God. Sorry. Kidogo tu. Naomba tu Wakenya wajue siimbii mwaka. Sasa niko busy. Naonyeshwa mapenzi, wacha tu ni concentrate na mapenzi yenye naonyeshwa. Hii mwaka at least. Yani, oh God, I'm very sorry. Leo sijui ni perfume huyu interview ako nayo ama ni nini inanisumbua. So mimi sahi siimbi 2024 in short by the way. Watu waache kuniharas kwa street. Na watu waache kunikasirikia. Watu wanashinda kwa DM yangu, fanya chochote unataka kufanya but usiimbe 2020. Usiimbe 2024. Fanya chochote unafanya but usiimbe 2024. Mimi sina shughuli ya kuimba 2024. Pole, acha kwanza tumalize hii. Naona uko na issue.